Bwana ndio kwa wale ambao mnataka kukaa mjini bwana kazi hapa nina viwanja vizuri kabisa viko Kibada. Kibada Mwela hapa Kigamboni. Hivi viwanja bwana vina square meter 400. Viwanja ni hivi hapa vimenyoka sana. Tumekata mradi bado wa moto. Umeona eh? Kila kiwanja kimoja ni shilingi milioni 14 tu. Yaani embu kimbia chap beba hela njoo. Kwa wale ambao wanapenda maeneo makubwa unaweza ukaoja ukaunga viwili, vitatu. Ehe, ukajitengenezea himaya yako hapa. Viwanja vimezungukwa na majumba kila mbali. Umeona eh? Mtaa mzuri, umeme huu hapa, umeme huko hadi site. Umeona eh? Watu wamejenga, watu wanaendelea kujenga. Umeona magari hata madogo yanafika hadi site. Mradi uko vizuri sana, umeona? Watu wamejenga. Huu mradi ndio umezungukwa na hizi nyumba zote hizi. Mradi umezungukwa kote na hizi nyumba. Mradi huu hapa. Viwanja sasa ukitaka vitatu, ukitaka vinne, kwa mapema hivi kabla havijachukuliwa vingi, unaweza ukajipatia kwa chochote, kwa namna yote ile tutakapotaka wewe. Ni wewe tu mteja wangu. Karibu sana ujipatie viwanja vinavyouzwa kwa bei nzuri. Bei shilingi milioni 14 tu kiwanja. Unakaa mjini. Unangoja nini? Sehemu haina maji, sehemu imekaa vizuri, mwinuko mzuri. Karibuni sana.